Jambo na karibu kwa Moving Pictures Kenya. Kwa zaidi ya miaka 20, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekumbwa na vita. Vita vimesababisha janga la wakimbizi. Leo nimepata fursa ya kuwa na mazungumzo na mmoja wa aliyekuwa mkimbizi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nataka atueleze maisha yake kama mkimbizi. Mimi naitwa Bonventure, ama ukipenda niite BC, na hii ni Moving Pictures Kenya, connecting people, inspiring Africa. Mimi naitwa kwa jina la Patrice Mukube Kifara. Nilizaliwa Kongo, nilizaliwa Sangi, kijiji ambacho kinaitwa jina la Sangi, katika wilaya ya Uvira, ule wanasema territoire d'Uvira, province ya Sud Kivu, maki mkoa wa Sud kwa Kivu ya Kusini. Mimi ni Mkongomani, babangu Mkongomani, mamangu Mkongomani, wote tukiwa kabila la Wafulero. Kongo ni nchi ambayo tunafahamu kama ina makabila mengi zaidi ya 400. Mwayo 400 mkwamo Wafulero ndio sisi, ambao tuko wenyeji wa zone ya Uvira. Uvira ni kama vile tunasema wilaya. Kwa Kiswahili chandani ni wilaya. Kule kwetu wanaita territoire au zone. Lakini zone ya Uvira nayo, Kongo zone, unakutana zone ni mji mkubwa, ni kijiji kikubwa, ina vingine vijiji vidogo vidogo, na ina makabila tofauti. Katika zone ya Uvira mko makabila mbili ambazo zinajulikana tangu zamani, Wafulero na Wavira. Kwa hivyo haya ni makabila makubwa. Makabila makubwa ambayo yuko pale. Kabla ya hapo kuna zingine kabila ambazo zimekuja zao, ambao wamekuja kuishi, lakini wenyeji wa pale Uvira ni Wafulero na Wavira. Kwa hivyo ule mji uko pale karibu na Uvira ni gani? Mji ambao uko karibu na Uvira, mji mkubwa ni Bukavu, ambayo ni kama vile mkoa, kama vile jiji la mkoa kwa Sud Kivu ni Bukavu. Kutoka Bukavu mpaka Uvira ni kama vile kilomita 120. Na ulipozaliwa mazingira yalikuwa namna gani? Ulienda shule ama maisha ilikuwa namna gani? Kwa tulizaliwa maisha ilikuwa mazuri tu, tulienda shule, tulisoma. Sababu Kongo masomo ni kama vile kila sehemu pana shule. Tulisoma darasa la primary school, tukamaliza, tukasoma secondary school. Wakati pofika mwaka wa 96 ndio mambo ya vita yakaanza kutokea sasa. Na ndio wakati mimi nimemaliza secondary school. Wakati nimaliza secondary school ndio hali ikaanza kuharibika. Ijapokuwa serikali ya Kongo ilikuwa mbaya tangu zamani, wakati ilikuwa Zaire, serikali ilikuwa mbaya, lakini hatukuwa na magumu sana kufuatana na gisi ilipokuwa tangu nonansisi. Juu zamani hatukuwa na habari ya vita, tulikuwa na njaa, tulikuwa na matatizo ya serikali, utawala mbaya wa Mobutu ambaye alikuwa dikteta, lakini mambo ya vita tulikuwa tu. Na kweli utawala wa Mobutu ilitusaidia, tuliishi vizuri. Watu walitoka Burundi, juu Burundi ndio tulikuwa tunasikia ilikuwa sehemu za vita tu, Burundi na Rwanda. Warundi wenye Rwanda walikimbia, wakakimbilia Kongo, tukawapokea vizuri tu bila matatizo. Vita ya Burundi ilianza na vita ya pili. Juu zamani tena palikuwa kama vita, lakini sisi hatukujua mambo ya zamani. Mambo ya 93 ndio vita ilitokea Burundi, wakati palikuwa ule rais dada yake. 94 nayo ikatokea tena vita tokea Rwanda, wakati walimpindua Habyarimana, wale Warundi wote wakakimbilia Kongo. Vita za zamani za Rwanda, walipokimbilia Watusi walikimbilia Kongo, serikali ya Kongo ikawapokea vizuri na ikawapatia hifadhi. Sasa wale wengine Warundi walipofika, wakutana wale Watusi walikuwa pale, chuki sasa zikaongezeka Kongo. Chuki zikaongezeka Kongo mpaka zikavamia Wakongomani wote. Waki zikatuingia msasi yote, kuonyesha kama kuna Watusi na kuna Wahutu. Wakati wa vita vilivyokuwa Burundi na Rwanda, walipokimbilia Kongo, tukatambua sasa kama kuko Wahutu na kuko Watusi. Na wale Watusi na Wahutu ni maadui. Tukaanza kuishi nao sasa. Na hiyo na huo wadui wao, wadui kakulea kweli. Mwaka wa 96
Kabila akakuja na majeshi ya Rwanda wanakuja kubadilisha utawala kwa Mobutu. Kwa kuwa wale Watusi wa jeshi wa Rwanda ambao walimsindikiza Kabila walikuwa ni Watusi. Na unajua kama Kongo kuna kambi za Wahutu, ikakuwa sasa machafuko kuvamia zile kambi. Sasa walipovamia zile kambi, na sisi tulikuwa tunaishi vizuri na wale wakimbizi walioko kambini, sisi wote tukachanganyikiwa kama tunakuwa sasa maadui ya wale wajeshi ambao wamekuja na Kabila. Okay. Ndio sasa ikakuwa sasa hali mbaya sasa, Watusi na Wahutu. Wakongomani na sisi na wale Wahutu ambao walikuwa kambini, wale Watusi waliokuwa walikuja na Kabila wakatuchanga wote sasa. Tukakuwa maadui wote. Na ndio hali ikaribika sasa vile, mpaka gisi hali iendelee kuwa vibaya mpaka leo. Ni hiyo mwanzo yako. Hiyo machafuko ilipokuwa vile ndio ikaleta hali mpaka kuwa leo. Wahutu na Watusi, Wahutu na Watusi, Wahutu, mambo ambayo Kongo hatukuwa tunajua hata. Sisi tumekomana na Watusi, tumesoma na Watusi, tumesoma na Wahutu. Lakini tulikuwa tunajua kama sisi wote ni wandugu. Lakini kabla ya hiyo vita kuwa, ndio tukaanza kutangua kwamba kumbe hawa na hawa ni maadui. Sasa na sisi tunaona sisi tunaelekea ngambo gani, tunakosa ngambo ya Wahutu sababu Wahutu walikuwa wengi pale na tulikuwa nao wakimbizi, tunaishi vizuri nao. Walipokuja majeshi ya Rwanda, juu walikuwa wanachanganya majeshi ya Rwanda, ya Burundi na ya Kongo na ya Uganda. Sasa watu wote ambao walikuwa Kongo wakatoka kwa watu. Na njoo wadui ukaanzia pale. Na njoo wanafujo mpaka kuliko sasa Kongo inashindikana kuishi. Kwa hivyo watu wengi wanafikiria kwa sababu wakati Kabila alikuja waliona kwamba sasa kwa Kongo ilikuwa na demokrasia. Kumbe ilikuwa ni vita tu, haikuwa demokrasia. Kongo inaitwa Kongo demokrasia jina tu. Lakini kwa utawala, demokrasia gani ambao demokrasia wanasema kama demokrasia ni utawala wa raia. Lakini raia Kongo ndio ambao wanasumbuka sana. Kwa demokrasia hakuna, walituletea demokrasia ndio, lakini hajaingia bado ndani. Kwa hivyo ilikuwaje sasa ukatoka Kongo? Mimi nilipotoka kutoka Kongo ilikuwa mwaka wa 2002. Vita ya kwanza ilikuwa mwaka 1996. Ndio vita ya kwanza ilikuwa, tulikimbia maporini, wengine wakaenda Tanzania, wengine wakaenda visiwa, mmoja tulikimbilia mpaka sehemu za Bubembe porini kabisa. Lakini wakati tuliona kama vita inaisha, sio vita ya sio kwa ajili ya kufanya mabaya, tukarudi tena. Sasa mkikimbilia mkienda porini, sasa mlikuwa mnakimbia kwa mguu ama mko kwa mguu? Kwa mguu. Hakuna kitu cha kimbia na baskeli, kwa sababu vita ilikuja ilikuwa sasa vile sisi tulikuwa tunaona kama vile adisi tu. Kwa mnakaa tu nyumbani mnasikia wanakuja. Wanani wanakuja? Maadui. Na kwa kuwa tulikuwa tunakaa tunachangana wote na wakimbizi. Juu Kongo ubaguzi wa kuchagua au kubagua mkimbizi kama vile hapa Amerika. Ukifika tu Kongo basi unaishi kama vile unavyopenda. Wakimbizi walikuwa naishi pamoja na raia bila tatizo. Sasa kulikuja adui ambaye anataka kutafuta ule mkimbizi. Maana na wao raia huko ndani. Ndio kisi ilikuwa Kongo. Tulikimbia tu tunajua kama ule adui ambaye anataka kuua ule labda na sisi. Kwa hivyo ukitorokea msituni, familia yako iko wapi wakati huo? Hapo nakimbia kila mtu kivi yako. Ambaye mtakutana kule mbele ni bahati ya Mwenyezi Mungu. Lakini wewe una masasi aingolewaje? Wewe unakimbia tu. Ikikuja wewe utakimbia tu. Hautaingoela. Labda ukwe wewe huna uwezo wa kukimbia, wewe ni kilema, lakini kama uko na uwezo wa kukimbia utakimbia. Sehemu yote ile na watu wengine wanaenda na wewe unaenda huko. Kwa hivyo wakati huo haufikiri mke wangu, watoto wangu, mama yangu, baba yangu? Kama mko naye mtakimbia naye, kama mna naye mtakimbia naye. Mimi ilikuwa mimi 96 nilikuwa sijaoa, kwa hiyo nilikuwa namaliza masomo, nilikimbia na wazazi wangu. Na mkifika kule mbele wakipiga masasi mengi, mkipoteana, mnapoteana, kila mtu anaenda kivyake. Yule ambaye mtakutana kule mbele na ndio huyo huyo. Kwa hivyo hiyo ilikuwa vita ya kwanza. Alafu kutakuwa na vita ya pili. Nirudi sasa nyumbani. Baada ya pale tukarudi nyumbani, serikali ikaanza sasa ya Kabila. Wakatafuta vijana wa kumsaidia, wakamsaidia kwenda kuendelesha vita mpaka walifika Kinshasa. Juu pale kwetu Uvira na Kinshasa ni mbali sana. Kama vile tunasema kilomita 3000. Kongo ni kubwa tu. Waganda na Warundi na Wakongomani ambao walikuwa walijitolea kutumika nao, tukaishi hivyo hivyo.
Baada ya pale tukasikia tena habari kama Kabila na wale wenzake ambao amekuja nao wamekorogana. Akawaambia Wanyarwanda wote ambao nikuja nao warudi kwao. Warudi kwao. Sasa ile kurudi kwao ndio wakaenda kuanzisha vita. So hii vita ya pili tena ukarudi kwa ile msitu ama ukaenda msitu mwingine sasa. Hiyo sasa hiyo sasa ndio nguvu. Jambo jambo. Ndiyo, ndiyo. Vita ya pili ilikuja watu walikuwa hatuwazii. Tuko TV tunasikia tu serikali wamekorogana kule. Wamekorogana kule. Kwa hiyo hawa jeshi wenye wako huku wameshajiunga, hawako tena na serikali. Serikali kubwa ya Kinshasa. Kwa hiyo tunakuwa na ingine serikali, na ingine serikali. Ukiangalia wale wajeshi wote ambao tulikuwa walikuwa sehemu ya huko, wale walikuwa ni Wanyarwanda ambao walimsaidia Kabila kuja kuanzisha vita. Alipokorogana nao kule, wakaona kama huko hatuna la kufanya, wote wakajikusanya wakarudi tena kuja kujiunga huko karibu na mpaka wa nchi ya kwao, nchi ya Rwanda. Basi ndio tena wakapita wanajitangaza kama tangia leo ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka wa 98. Tangia leo tena tuko na serikali ya Kinshasa, tunakuwa na serikali ya kwetu, tunataka tugombanishe serikali, tubadilishe tena serikali, tumbadilishe Kabila. Bas, alikaribika tena chuki tena zikaongezeka. Juu Wakongomani wote walikuwa hawapendi vita. Wale Wanyarwanda ambao walikuwa wanamsaidia Kabila tena wanaanzisha tena vita. Sisi hatuelewi sasa inakuwa ni nini. Sisi wenyeji kwenye nchi hatupendi vita. Sababu hatuna faida nayo. Lakini wao tena wanataka tena ingine vita. Ndio vita tunakuwa tena kaka. Kumbe wao wana mipango ya kwao tofauti na Wakongomani. Basi. Ndio tukiendelea tena vile vikabiti na kila mtu akimbia. Tunakimbia maporini. Après baada ya siku mbili tena wanakuambia hali inakuwa vizuri, mnarudi. Basi. Mnakimbia, mnarudi. Hali iko mbaya, mnakimbia porini, mnalala tena mnarudi. Hivyo tukaendelea kuishi hivyo kama vile miaka mitatu. Tuko tunaishi hali mbaya tu. Ukionana na jeshi njiani anakuambia hiki kataa, anakuua. Ukionana na mwanajeshi hivyo anakuambia hiki na kufanya. Maki manyanyaso mengi tu sana. Lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu asi baba wetu kaona kama haya sio maisha. Kwa hiyo tutafute maisha sehemu nyingine. Sasa kila mtu akaanza kuona anafikiria unakimbia unaenda Tanzania, unaenda Burundi, unaenda wapi, unaenda hivyo na hivyo. Kila mtu anaangalia njia yake ambayo anaweza kufika. Ndio mimi nikakimbia kutoka Kongo nikakimbilia Burundi. Sasa kutoka Uvira kwenda Burundi ni mbali gani? Kutoka Uvira mpaka Burundi ni siku moja tu. Ukitembea kwa mguu? Kwa mguu ni siku moja, kama vile kilomita sema sio yuko kwa kilomita 15. Okay. Kutoka mjini wa Uvira kuingia Burundi. Lakini mimi nimetoka Uvira nikakimbilia Sange ambayo kijiji ambacho nimezaliwa. Nikaanza kuishi pale Sange. Kwa hiyo tena hali sio nzuri, nikatoka Sange nikaingia Burundi. Kutoka Sange kuingia Burundi ni kama vile kutembea kwa mguu kama vile masaa 5 hivi. Kwa hivyo ulitembea kwa mguu. Kwa mguu. Na sasa saizi ukienda Burundi, ulikuwa unajua unaenda wapi ama ulitoka tu unaenda? Burundi nilitoka tu naenda. Ndio kama hali inakuwa vibaya, maki mtu unaishi hauna raha. Tunaishi hauna raha. Majeshi ambao wanawatawala sio majeshi ya kwenu. Wa majeshi ya nje, lakini wanajikamata kama vile wenyeji, wanawatesa kijiji wanachotaka. Basi mambo mengi tu ambayo mengi hatuwezi kuongelea hapa, lakini mambo mengi tu unaona kama wewe unakuwa kama vile wewe sio mwanadamu. Nabidi ukimbia. So wakati uliingia Burundi sasa ukaenda wapi? Burundi nilipoingia, basi nikasikia kama kuna kambi za wakimbizi. Ukifika pale vile ukiona hauna pa kwenda, unaenda kanisani, nawaambia mimi nimekimbia na hivi nimekimbia, natafuta tu msaada. Ndio wanakuambia unajua kama kuna kambi hapa. Ukisema sijui, wanakuongoza sasa. Hapa kuna kambi. Kama unapenda kuishi hapa mjini, maisha ni magumu. Lakini kuna kambi ambayo inasaidia mtu yote ambaye alikimbia anakuja na kaa. Njoo, wanakupatia madrese au wanakusaidia kama kutakuwa na msaada na kusaidia.
unaamua mwenyewe unaenda kambi. Kwa hivyo Warundi walikupokea namna gani? Walikupokea vizuri ama ilikuwa tutana shida? Warundi, raia ya Warundi wanakupokea vizuri. Sababu wao hawana habari na wewe. Na kuna saa wewe hautajitia sana kwenye raia, unajipika. Foro ukiingia unaenda mara moja kanisani. Watu wa kanisa watakuongoza. Ndio kambini, tukaanza kuishi kambini. Mimi nilifika kambini nikapata kazi kwa mwalimu. Kwa mwalimu nilikuwa nafundisha historia kwa sekondari. Basi nikafanya miezi sita niko Burundi. Mke wangu nikapata habari kama naye amekimbia. Niliposikia habari kama iko Bujumbura, nikaenda naye kumtafuta, nikamuleta naye tukaishi wote pamoja. Yeye si alikuwa anakimbia kutoka Bujumbura kwa mguu. Mambo wakati wa vita, kitu ambacho kinasaidia watu ni miguu. Gari sio kila mtu inakuwa ni hali ya juu. Tena gari kama kwenye gari kila mtu anakujua kama labda una uwezo nini. Unashuka kwenye control, wanakucontrol, wanakulomba pesa. Lakini kama uko na mguu, ukiona pale papo control, unapita njia ya pori, unapenyesha mpaka utafika. Kwa hivyo ukaenda ukapata mke wako naye huko kwa kambi kule Bujumbura. Tukakuja naye mpaka nani kambini, kwa kambi kubwa ambayo tulikuwa pale ya Muinga. Tukaishi pale mwaka mmoja, mimi nilikuwa mwalimu. Lakini hali, unajua mkongomani akikimbilia Burundi anakuwa haiko huru. Sababu ni nchi ambazo zinachangia sana kwenye machafuko ya Burundi, Rwanda, Uganda. Unaishi pale tu juu ni karibu ya kwenu, ndio maana. Lakini unakuwa hauko huru. Mimi kuna kama kuishi hapa haifai. Kama mke wangu tutafute sehemu nyingine. Lakini sasa ulipofika pale kambini, walikupatia chakula, walikupatia pahali pa kulala, ama ilikuwa ni mahangaiko? Ukishafika kambini tu, wewe mkimbizi ukishafika kambini ni kama vile unaponyesha maisha yako. Unapokelewa, unapewa nyumba au unapewa nani sheeting za kujengea nyumba ya kwako mwenyewe, unapewa chakula. Ukifika tu unapewa chakula, unapewa hata blanketi, unapewa mkeka wa kulalia, unapewa viungo vya sufuria za kupigia chakula, unapewa na ndoo ya kuchotea maji na drumu ya kuwekea maji. Kila kitu kile ambacho kinastahili kwa mtu kuanza maisha unapewa. Mingine sasa naomba sasa akili yako mwenyewe, gisi ile chakula utapewa, utahifadhi aje, utaishi aje, inakuwa sasa ni wewe mwenyewe. Lakini UNHCR inakupatia kile kiote ambacho unahitaji ili uanze maisha. Sio kiajabu, lakini kinakusaidia kwanza maisha. Juu pale kwanza hospitali unapewa matunzo kwa bure, watoto kama wanasoma kwa bure, na wewe unaendelea kutafuta maisha. Ile ni mahindi ambayo unapewa, wanakupatia mahindi ambayo wao wenyewe wamefanya hesabu, wanakuona kama haya mahindi yanauza kukulea muda wa mwezi mzima. Mahindi, maragi, mafuta, chumvi, wanakupatia kila kitu ambacho wanajua kama hichi kitamsaidia muda wa mwezi, au kama ni siku 15 wanajua kama baada ya zile siku tutampatia tena. Kwa hivyo wakikupatia kazi ya ualimu, wanakulipa mshahara ama sasa hiyo ni kujitolea? Tulipoanza kazi ya ualimu pale ilikuwa kama vile unafanya kujitolea, lakini UNHCR ilipoona tunajitolea kuwasaidia watoto wa pale kambini, walifanya project ya kwao ili sisi walimu tuwe tunapata angalau kitu kidogo kidogo. Ndio wanakuongezea au chakula, na wanakupatia kama vile na mafuta. Sasa wewe ukivikusanya vile vitu vyenye ambavyo wanakupatia, unajikuta unapata tofauti na wale watu ambao hawana nada. Kwa hivyo ukakaa hapo mwaka mmoja? Nikakaa pale mwaka mmoja. Kutokea pale sasa ukafanya aje? Kutoka pale nilipoona kama pale nako hapafai juu pale vile kwanza kambini ya Burundi palikuwa panatisha, unaona majeshi wanapita. Juu ilikuwa kambi ambayo iko karibu na barabara, majeshi wanapita, unasikia kule sehemu kule kuna fujo nani, ile sio moja ikatia uoga. Ile yale hali ambayo tulikimbia Kongo na huko tena iko. Mimi nikamwambia mke wangu, mimi hapa atakutosha, tutoke. Kwa hiyo kuniuliza kwa nini, nikamwambia kama tu roho yangu hainipi kubaki hapa, tutoke. Hiyo tukatoka kutoka Burundi tukaingia Tanzania. Ingia Tanzania hiyo unatembea mwenyewe kwa mguu, bila kutoka Burundi mpaka Tanzania kwa mguu. Kwa mguu.
ila unaweza ukapata msaada kwa sababu sisi tulipata msaada, kuna padri ambaye alikuwa anakuja kufanya ibada pale kanisani na mimi nilikuwa mwalimu pale ndani kanisani, nikamuomba lift, anakupatia lift anakupeleka mpaka mjini pale. Yeye anadhania kama anakupatia lift, kumbe wewe una mpango ya kwako. Padri anakupatia lift, unafika, unafika pale mbele huko na familia kama vile unaenda kutembea juu hauwezi kwenda na mizigo mingi, mzigo kidogo tu. Basi anakupatia lift, unafika kule mbele, kule mbele unaangalia jinsi nyingine tena. Basi unajua vitu ambavyo vinasaidia wakimbizi sana sana, ile machakula ambayo unapewa unaweza kuikusanya unaenda kuiuzisha mjini, unajikuta una pesa. Basi kutoka pale ile tulikuwa na chakula chakula pale, mafuta nini, tukauza uza pale tukapata pesa, tukalipa na nauli mpaka kumpaka ya Tanzania, mpaka ya Tanzania auweze kupita kwenye boda juu watakuliza vitambulisho hauna, unatafuta wale watu wengine wengine pale wanakupitisha pembeni. Basi ukishavuka tu unakuwa sehemu nyingine, huko unasema huko ni huko nikitaka nishikwe, basi nakuwa nchi nyingine. Fika pale Tanzania huko unashikwa, tukashikwa na raia pale, wale wasungusungu wa Tanzania wakatupeleka mpaka kituo cha polisi. Raia ndio waliwashika, sio askari. Tanzania raia ndio inatumika sana nafasi ya askari. Raia wote kama vile wamepewa mafunzo ya kuichunga nchi, wanailinda nchi. Akiona mtu ambaye hafai, mgeni ambaye aeleweki, wenyewe wanakushika na kupeleka mpaka kwa mwenyekiti. Mwenyekiti naye akiona vile anakujoje maneno fulani, akiona aueleweki na anakupeleka kwa mwingine. Mwisho unafikia kupaka kituo cha polisi. Sasa kituo cha polisi wakambia sisi ni wakimbizi. Sasa mwe wakimbizi wa Kongo mnatokea hapa Burundi tu kivipi? Hapa kutuelewa. Baka tupeka kwa mambo ya ndani ambayo anahusika na mambo ya ndani pale kwa ile wilaya ya Ngara. Akasema amueleweki. Akatupeka polisi. Ulikuwa kambi moja ya polisi ilikuwa Mbuba, ambayo ilikuwa mapolisi wa UNHCR ambao wanatumika kwenye kambi za wakimbizi. Walikuwa na sehemu yao ya kama vile kambi ya kwao. Wakatupeleka pale. Kwa hivyo hapo sasa walidhani kama wanawashika, lakini wanawapatia usaidizi kwa sababu wanawapeleka kwa polisi wa UNHCR. Tukabaki pale kwa polisi. Sisi tukaona kama tumeshikwa. Lakini wao ni kama vile wametuhifadhi. Tukabaki pale, lakini tumesumbuka sana sana tena sana. Kuishi na polisi. Walikuwa wakishika wengine wanawaleta pale. Wakishika wakimbizi wazururaji wanawaleta pale. Tukajikuta tunakuwa wengi, tunakuwa karibu ni familia. Karibu ni watu 50 wakongomani. Basi tukajikuta hatuko tena wenyewe, tunakuwa wengi. Basi tukabidi tuanze kuvumilia hayo maisha. Tukaishi kuishi polisi, mnafanya kazi asubuhi, mnalima, mnafyagia, mnafanya hiki, mnakula chakula kwenye kipigo kwenye pipa. Tukaishi hapo tena mwaka mzima. Hapo ndio tumesumbuka sana, sana kabisa sana, mambo mengi tu. Maisha mabaya, magumu, kula chakula, mnagombania chakula na watoto, nini, mnapewa chakula kwenye mkono. Kwenye mkono? Wanapiga kwenye pipa, alafu mnafanya foreni. Kama hauna sehemu ya kuwekea chakula yako, unapatia kwenye mkono. Au unatia kwenye nguo. Sasa inabidi, unapofika pale, unajitahidi, utafute masahani pale kwa wale ambao wametokea pale, wakacha sahani zao wakatupa. Unaosha zile sahani ili uone pia chakula. Bila hivyo utajijua, au mnachangia na mtu mwingine kwenye chakula kwenye sahani yake, au utafuta tu sehemu tu utafanyia utatia chakula cha kwako. Napika chakula kwa ya watu, ilikuwa karibu ni watu wafungwa, ilikuwa karibu ni 100 na 102, lakini mnapewa mafuta kama kilo 3 ya maragi, alafu mnapewa kroboni moja ya mafuta wanatia ndani. Alafu ilikuwa kama vile wafungwa tu. Lakini tumevumilia pale mwaka mzima. Sasa hizo sasa hakuna kazi ya ualimu ama nini. Tulipokuwa wengi watoto walikuwa pale, tukaenda kuomba ule mkubwa wa polisi, haifai watoto wabaki hivi, mturuhusi wenyewe tuwe tunafanya hata kuwafunza kidogo kidogo. Tulikuwa tunakusanya watoto pale, tunatia mafunzo, mashauri fulani sisi wenyewe kwa wenyewe, tunafanya ibada sisi wenyewe kwa wenyewe. Juu tulikuwa fanya asubuhi, zilikuwa nyumba nyingi, kila mtu anampatia nyumba ya kwake. Asubuhi unafungua,
mnafanya kazi pale, polisi wanasimamia mnafanya kazi, mnashinda nje. Ikifika saa 10 wale wote tena mnaingia ndani. Kila mtu kuchumbani kwake unafunga unabaki ndani. Na pale mchana pale watoto tunawakusanya, tunafanya ibada, tunafundisha watoto kidogo kidogo mwaka mzima. Na kisi tulipotoka pale ilikuwa ni bahati ya Mwenyezi Mungu tu. Ulikuja wakati mmoja mapadri wanakuja kutembea pale. Njoo wakaona gisi tunavyoishi pale. Tukaanza kuongea nao, tunawaambia maisha yetu gisi iko, gisi iko. Ndio wakatambua kwamba sisi ni wakimbizi. Lakini pale tunahifadhiwa tu, hatuna haki yoyote, tunafungwa tu hatu. Ndio habari ikatoka sasa ikaenda. Mwisho kukuja watu wa droit de l'homme, watu wa human rights. Nao wakatuhoji. Kisha kutuhoji nao. Basi, ile kuongea nao. Baada kama vile ya wiki moja hivi, mpaka kuja sasa watu wa UNHCR na watu ya mambo ya ndani na governor wakuja kutuliza, tumetoka pale vipi, tumetuhoji. Tukapata sasa bahati ya kutosha, ya kutuambia sisi tunataka nini. Sisi tunataka sisi watupeje kambini. Kama kuna kambi ya wakimbizi watupeje kambini. Kama kuna kambi basi watupeje kambini. Tukasema sisi utupeje kambini. Au kama kuna kambi utuodishe. Juu haya maisha haya tujui tunaenda wapi, tutaishi yao. Baada ya wiki wakuja kutuchukua. Sasa wakawachukua kuwapeleka kwa kambi. Wakupeleka sasa kambini sasa, kambi sasa ya wakimbizi sasa wa Kongo ambayo iko Kigoma, mkoa mwingine. Ile mwaka ambayo nimefanya pale, juu mimi nilikuwa najitahidi na ongea na wale wa polisi, wananipa kazi, nafanya kazi nao, nawasaidia kuosha gari, kuosha nguo, nini. Mara mingi wananitoa nje, naenda nafanya kazi nje, napata pesa. Nilipofanya mwaka pale, nikajikuta kwa ile mwaka nina madeni watu ambao na wanapaswa kunilipa kazi ambayo nilikuwa nawafanyia. Siku ya kuondoka nikamwambia mambo ya ndani, mimi mtaniruhusu, kuna watu ambao nimewafanyia kazi, naomba kwenda kuwadai. Akasema uliwafanyia kazi kuruhusa ya nani? Akasema kamanda najua. Wakauliza kamanda unafahamu? Akasema ndio tunafahamu. Wakanipatia polisi tuende nidai hizo pesa. Nikadai pesa, nikajikuta watu ambao wanapaswa kunilipa ni wengi na pesa hawana, lakini wakaanza kuwa nipatia mbuzi. Mtu anipatia mbuzi, nikajikuta na mbuzi saba. Mbuzi saba, lakini hujui utapeleka wapi. Utapeleka wapi? Nikaenda nikazionyesha pale kwa mambo pale kwenye polisi, nikamwambia nina mbuzi saba nifanyeje. Ule mambo ya ndani alipoona vile akasema, wewe ni shujaa. Hapa unafungwa na unapata mbuzi saba. Nasema nitakusaidia, nitakupatia gari, nitakupeleka na itapeleka hizo mbuzi zako mpaka sehemu kote pale mtaa. Basi wakatupatia gari, wakatia mbuzi, na sisi tulipotoka kwenye gari ya UNHCR na gari ya mbuzi, tukaenda sisi wote mpaka. Kwa hivyo sasa hata mbuzi imekuwa mkimbizi. Mbuzi imekuwa mkimbizi. Na wakatupambia kama ikifika sehemu yote ile mbuzi wanasikia njaa, inasimamisha gari, nasema gari nasimama, nawapatia mbuzi majani. Juu nilikuwa safari ndefu kama vile ya siku 4. Kwa tukifika sehemu hivi nikiona mbuzi kabisa wameshafanya siku nzima bila kula, naambia polisi, simama tupatie mbuzi chakula. Wanasimama, tunateremsha mbuzi, polisi wanasaidia, tunateremsha mbuzi, wanakula majani. Nikisema tunamaliza, wanazipokea tena kwenye gari, tunaondoka. Siku 4 mpaka tukafika, watu kafika nani? Kigoma. Mpaka mbili, tukaanza maisha ya kambini sasa. Kambini wakatuambia, hapa unafika, unapokelewa, unajengea nyumba mwenyewe, unafanya nini. Basi tukaanza maisha. Lakini sasa mimi kwa kuwa, ile mwaka ambayo nimefanya tena kule vule vile Ngara kule, tena iliniuma. Kuna kama hii nchi haifai kwangu. Waniweka mwaka mzima mimi kama vile mfungwa. Nikakuwa kabisa nikaichukia Tanzania. Basi nilipochukia Tanzania nikasema hapa hapafai. Afadhali nikimbie tu. Nikapata wa Kongo pale, wenzangu wakaninunulia zile mbuzi za kwangu, nikapata pesa. Baada ya pale kupata pesa nikaamua ikabidi nikimbie, nikakimbia. Mimi na mke wangu na watoto wangu wawili. Lakini kwa sasa uko na pesa, unaanza kupanda gari. Yeah. Nikaenda mpaka kwa kituo cha nani? Cha treni usiku. Nikalipa treni, tukaondoka mpaka Dar es Salaam. Na treni. Mpaka, siku, eko Dar es Salaam ilikuwa Morogoro.
bakutambia kama ukifika Dar es Salaam itakuwa vigumu sana. Juba alituambiaka ukifika Dar es Salaam namna vitambulisho itakuwa vigumu. Tafadhali mshukuru sana mteremkie hapa Dodoma, kama Dodoma au Morogoro. Mteremkie hapa mchukue basi ndio mwenye. Tukafika pale, tukateremka pale, tukachukua basi. Hatujui tunaenda wapi. Mimi tu nasema tu nitoke inchi tofauti na hapa kwenye niko. Basi ndio tukaingia. Watu wakatuonyesha kuna Malawi, kuna Msumbiji. Ah, nikaona maisha ambayo nilikuwa nishakuwa nayo inakuwa vibaya. Nikienda Malawi, kule kuna Wakongo wengi. Ah, nikasema hata. Ndugu zangu wengi ambao tunasikia habari zao wako Malawi. Sasa nikienda Malawi, ah, mna. Roho haikunipa tena. Nikaamua, kama mke wangu twende Msumbiji. Kio kasema kule watu wakatambia kule Msumbiji, lakini kule watu wanaongea lugha ambayo hamjui. Mtapata shida sana. Mjao ngasema hapana, kama kuna watu tu twende huko. Basi tukaondoka tukaenda Msumbiji. Fika Msumbiji, tukafika Songea hivi pesa zikatuishia. Kabisa tuanze kuishi maisha. Unajua Tanzania unapotembea Kiswahili ambayo tunaongea sisi tofauti na wenzao, maki wewe uko natembea huko wasiwasi. Ukishikwa mta pesa zikatuishia njiani. Ah, nikaambia tu dereva mmoja, mimi niko nikibaki hapa nitashikwa, na mimi nataka nifushwe niende Msumbiji. Akasema hii gari yangu mimi, mwenye gari ni polisi, nikiwapeleka mimi nitapata tatizo, kwa hiyo hakuna kesi. Nikasema basi hivi tumeshamwambia hivi, siri imetoka, tutashikwa sasa. Basi tukabaki tu hivi tunakaa pale stendi pale, yeye mwenyewe akaja akatambia na wale wao basi ingia ndani ya gari yangu, ingia ndani ya gari yake na kwenda kwa kwake. Yeye akarudi akatusha kwake, tunakaa kwake kwa nini. Inafika saa kenda hivi anakuja na gari anasema John, tunaenda kwenye gari na ametengeneza nafasi ya kutuficha ndani ya gari. Ndipo defender tumeingia ndani hiyo na zulia na mizigo tunaondoka. Atujua anatupeleka wapi. Tunafika mpaka saa 6 ya usiku tunafika mpaka. Sasa mimi nawaachia hapa. Maana pale watu pale wanaenda Msumbiji. Msiongee nao, jua amjui lugha vizuri. Mwende nyuma yao tu. Tulitembea karibu ni saa 4. Mungu sasa tukafika usiku. So hiyo saa 4 mlikuwa kwa territory ya Tanzania ama ya Burundi ama Msumbiji? Ya Tanzania. Tukatembea saa 4 kwa mungu usiku. Basi wakati tulifika wale wakavuka na sisi tukavuka. Ilikuwa ningalike na nilikuwa sina pesa. Nikamwambia mke wangu tuingie tu kwenye mtumbwi. Tukaja kwenye mtumbwi. Kufika katikati ya mtumbwi ule mwenye mtumbwi kunaonekana hamzungumzi. Hapo inakuwa asubuhi. Kuna mzungumzi. Ah, tunaogopa kuzungumza. Kama amzungumzie mimi na wamwaga hapa kwenye maji. Kwa maji. Hiyo sasa ilikuwa ni mto gani? Ruvuma. Ruvuma. Kule mbele kuna polisi wa Msumbiji. Sasa sisi tukaona hakuna nyingine dawa yote, tulalamike. Tukaanza kulalamika. Msaada, msaada, msaada. Ule polisi akashuhudia nini? Akatambia ule polisi ule bwana akasema acha hao watu, sijui kama ni majambazi, nataka ni warudishe. Polisi akasema hamna, usiwarudishe, walete huko. Basi tukatupeleka pale mpaka nikuelea polisi kama tukasema sisi hatuna pesa, sisi ni wakimbizi. Akasema sana ndio polisi akakusha pesa. Polisi akatupokea Msumbiji, kipindi kile walikuwa wanapokea wakimbizi vizuri tu sana. Ule polisi akasema sisi tumehangaika na sisi na vita. Sikia mtu ambaye anakimbia vita yafaa kumsaidia. Kule polisi akatupokea pale. Akatupatia vita karatasi, atujui lugha. Akatupatia karatasi, akatupatia kasema mpeleke kule mbele. Tukaenda sana karatasi mpaka kule mbele, kutana wengine wa polisi, tukapatia karatasi, wakatupokea. Na mpaka sisi tulipokelewa. Tukamwambia kama tuko tunaenda tunatafuta kunyukua kambi ya wakimbizi. Wakatuambia sio hapa, mko na pesa? Wakasema hatuna pesa. Wakatuambia tutapandisha karatasi alafu mjitambue, mjue mwenyewe mtendaji. Wakatuletea karatasi, tukaanza kunja mizigo yetu, tukasema tutaenda kwa mguu. Wakasema mwezi ukaenda kwa mguu ni mbali kilomita 700 na mchini ni mbali, na kuna pori la wanyama njiani. Walipotonyea huruma tena wakatuita,
wakatunambia gari lift kwa gari ambayo ilikuwa na ya wajeshi ambao walikuwa na project ya kujenga, tukapanda gari wakatupeleka mpaka polisi ya mjini. Huko sasa ni Maputo. Lishinga. Lishinga. Yeah. Toka Lishinga kule tukafikia polisi, tukapokelewa vizuri na polisi, tukapewa chakula, kutuambia sasa nini mnataka? Tunataka kutupeje kwenye huko kambi ya wakimbizi. Kasi makambi ya wakimbizi iko mbali na hapa, karibu ni kilomita 1000. Kwa bahati ya Mwenyezi Mungu pale pale tuko pale polisi kupakapita kijana mmoja ambaye mimi tumesoma naye. Mkongomani sasa. Mkongomani. Nikamwangalia na akaniangalia akuelewa na mimi sikuelewa. Akaenda akauliza pale pale wapudia alikuwa shakuwa mkimbizi wa tangu zamani pale anajua lugha akauza wale wa jeshi au ni wanani akasema hawa ni wakimbizi kutoka Kongo hivi na hivyo akasema eh ndio mmoja mimi nakufananisha. Akasema tumuite wakaenda wakaniuliza kaogopa tu kasema na mimi nakufananisha lakini sikumbuki niko na kawapi. Inaonekana au ile ile kasema mimi tumesoma na wewe. Akasema eh basi tukafahamiana. Njoo akasema hivi mmefika hapa mimi nawatoa hapa na wapeleka kwenye Caritas. Ukibaki hapa mtasumbuka. Akatosha sasa pale akasema kwenye kanisa Katoliki. Kwenye Caritas. Ndio Caritas ikatupokea. Kutupokea ikatupatia nafasi ya kulala, tukafanya pale wiki nzima. Alafu wakatuletea sumu yao, wakatuletea nauli, wakatuambia tunawapatia nauli ya kuenda kwenye kambi. Na hizi karatasi, kwetu kumtakutana polisi, unamuonesha hii karatasi. Basi, ndoki tukatoka pale, tukaenda, tukapanda kwa treni, inakuwa sasa kumikono ya karatasi, tuna pesa, tuna vitambulisho, mpaka tulifika kwenye kambi ya kwenye mkoa mwingine na Mpula, tukaenda mpaka kwenye polisi, polisi wakatupokea. Tukafanya pale siku tatu, tunakala pale kwenye polisi. Wakaita watu wa UNHCR wakuja wakatuoje kwa kweli hawa ni wakimbizi. Wakatupokea, wakatupeleka kambi. Ndugu si tumefika kambi ni hivyo. Hiyo sasa kambi inaitwa aje? Kambi inaitwa Nampula, inaitwa Maratani. Iko kwenye mkoa wa Nampula. Sasa hapo ndio mkaanza sasa maisha kama wakimbizi. Maisha sasa kama wakimbizi sasa. Hapo ilikuwa mwaka wa 2004. Kuanzia mwaka 1996. Mko tu mnakimbia. Eh, matatizo. Mpaka 2004 sasa tunafika sasa kambini. Kambini sasa tukaanza maisha sasa kwa zero sasa. Maisha tunaanza kwa zero. Fanya kazi mule kambini, kulimiana nini. Sasa mimi nilikuwa na fanya sana kazi za kanisa. Mkaji nilikuwa kama vile katekista. Hiyo ndio ilinisaidia sana. Kwa kaza kanisa, mama sister wananisaidia, mapadri kidogo. Nikafanya miaka tatu naishi maisha hivyo hivyo tu kwenye ukimbizi tu, maisha hivyo hivyo. Miaka tatu, nikakuwa nikapata uwezo wa kwenda kutafuta kurenew. Juu nilikuwa najua kuendesha gari, nikaenda kufanya mtihani wa gari, nikapata, nikaanza kuwa nafanya kazi ya udereva. Sasa hapo kwa kanisa ama kwa kambi? Kwa mule kambi nikakuwa natembeza gari za wenyeji. Na kufanya transport kambini mjini. Juu Mozambique wakimbizi wanaishi kambini, lakini kambi ni kama vile kijiji tu. Watu wa mjini wanaingia, wakimbizi wanatoka bila matatizo. Gari zinaingia, unafanya kazi zote bila matatizo. Basi ndio nikaanza hayo maisha. Baada ya hapo nikamwambia mke wangu hapa kambini hapa tufanye. Kwa tukatua kambini tukamia mjini. Tukaanza kuishi mjini. Sasa mjini bado sasa wewe ni dereva ama sasa umepata kazi tofauti? Nikavaa kidereva tu na mke wangu akakuwa anauza mitumba. Kwa anauza mitumba, tukapata maisha mazuri, sio kama tena maisha ya kambini. Mke wangu anafanya biashara, mimi naendesha magari. Gari mara mingi zilikuwa saa moja asitumiki, na ikana mimi kwenye mitumba. Tukafanya kazi na mke wangu ya mitumba, nikipata kibarua kwa gari naenda, lakini kazi sana nilikuwa nafanya mitumba pale pale tu na mke wangu. Mpaka tukajipanga vizuri, watoto wakasoma, tukanunua nyumba. Nyumba Mozambique? Tukanunua nyumba mjini, watoto wakasoma, watoto wangu walisoma mpaka wakafika university. Na mpaka gisi ilifika bahati ya kuja huku. Na ndio gisi leo mimi nakuwa.
sasa ukiangalia maisha yako kule umetoka mpaka saizi uko Marekani. Sikule uliona jina yako. Sijui kama kulikuwa na list ama nini iliandika ikisema sasa Patrice Kifara anaenda Marekani. Ulisikia aje? Unajua Msumbiji sio kama kambi zingine. Kambi zingine kama vile Nyarugusu kule Tanzania. Mtu anakuwa yuko nyumbani tu, anashtuka wamebandika list kwenye ofisi ya UNHCR. Hawa watu huyu mtu anahitajika hapo. Msumbiji wanakuambia Msumbiji wanakupatia ruhusa ya kufanya kazi zote ambazo unapenda. Maana ili kuita mtu aende kwenda Ulaya hawaiti watu. Ila wanakuambia kama una matatizo nenda uionyeshe kwa nini haupendi kuishi hapo. Unaenda kuonyesha kwenye UNHCR wanakuhoji unaweza kuhoji hata muda mrefu tu hata miaka 3 uko na ujiwa. Wakiona kweli kama unastahili kutoka hapa unastahili kuishi hapa wanakupatia kwenda kuchukua kwenye processes ya resettlement. Hiyo inakula muda sana. Unapata kuna toka watu South Africa tunawaita wa specialist wanakuja wanakuhoji wanajua matatizo ambayo unayo pale Msumbiji. Msumbiji wanakuuliza uoneshe matatizo gani ambayo inatumana wewe haupendi kuishi hapa. Kionyesha matatizo, unachanga matatizo ambayo umeipata Kongo. Wale wa specialist wanaikusanya wanaangalia huyu mtu kweli anastahili kupewa protection. Ndio wakikubalia banaenda wanakuambia tutakujibu. Banaweza kufanya hata mwaka hawajakujibu. Hao miaka 2 hawajakujibu hata miaka 3. Mwisho wanakuita tena, unaenda unaujiwa tena, wanaangalia kama ungaliki, kama bado hujabadilisha mpango, wanakuoji, wakiona ungaliki na msimamo ule ule, wanakuambia sawa tutaendelea kukuoji. Wanakuja tena baada ya mwaka, hao miaka 2 wanakuja, wanakuoji tena, wakiona kama kweli huyu anastahili kusafirishwa, basi wanakuja kwenye programu ya nchi. Kuna kuja nchi kama vile Amerika, Kanada, ndio zinakuja sana kuchukua watu pale Kanada, Amerika au nchi za Ulaya. Basi ukiona unaitwa sasa kwenye nchi unasema sasa basi nimefanikisha mimi naondoka sasa. Hata kama sasa ukaue hata kama ufanye hata nyingine tena miaka huko pale lakini usijue ukishapita kwenye nchi kwenye immigration hapo unaamini kama mimi nitaondoka. Kwa hivyo unapewa nafasi ya kuchagua ile nchi unaenda ama wanakuchagulia? Wanakuchagulia wewe. Nakuchagulia wewe. Kwa hivyo sasa uko hapa Marekani, malengo yako ni yapi? Ndio mtu akija Marekani anajua sasa nimeingia mbinguni. Ukikuja Marekani kwanza mambo gisi mtu anawazia kwa gisi unapotoka kule wanakuambia kama ukifika hapa maisha yanabadilika, unakuwa maisha mazuri, unakuwa na kila kitu. Ile kwanza nimeona kama ni tofauti juu hapa kwanza inaomba utumike. Utumike sana ili upate. Ila maisha ni mazuri hapa sababu gani? Maisha ambayo tumeishi kambini ni mabaya sana. Maisha kambini unaishi kambini wewe unakuwa hauna mpango wote, hauna mwelekeo wote. Ni kama vile mtu ambaye amesahaulika. Unaishi tu pale unasubiria kama nikufa. Basi hauna mpango wote ya kutajirika au ya kufanya chochote. Inaomba ufikirie sana, ujitoe ili uingie mu program na wewe ya kutafuta maisha. Wengi wanakaa tu nasubiria siku fulani yote mimi nitasafirishwa kwenda Ulaya au mimi nitakuwa au nitarudishwa nyumbani. Mtu anaishi na mipango miwili. Kuko siku nitarudia nyumbani au kama sirudi nyumbani nitasafirishwa kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo inakuwa mtu unashindwa kujitafutia. Watu wengi wako pale kambini hawasomi, watoto hawasomi. Watu hawatafuti maisha, wanaishi tu wanakula vile ambavyo wanapewa. Sasa ile maisha inatumana mtu unakuwa sasa vile mtu mwenyewe unapoteza ufahamu. Lakini ukishafika hapa sasa tu unakuwa kama vile mwenye kushtuka. Inafaa mtu atumike ili mtu apate. Na kazi hapa ziko. Sio kama kwa Afrika. Kwa Afrika unaweza kuwa unajua kazi, unajua uko na nguvu, uko msomi lakini kazi yako. Unapaga sio unakufa, unazeeka hivyo hivyo, hauna kazi. Lakini hapa kama una nguvu zako utatumika utapata pesa. Hivi sasa hizi mimi nasubiria nilale kidogo ili saa 5 ya usiku niende kazini. Lakini kwa Afrika hiyo mipango yote hakuna. Tatizo ya kule kwetu na huku ni ile tu kule hakuna espoir yote, maana hauna matumaini tena. Lakini hapa matumaini yapo. Hata kama ushakuwa mzee unajua kama naweza nikatumike na mimi napata pesa.
Na sasa unajua wakongomani unajulikana sana kwa mambo ya muziki. Kama kule kwetu Kenya, wengi ndio wanatukuliza watu kwa vilabu. Na unajua mtu akikuchezea muziki unaona kama huyu jamaa ako na raha. Kwa hivyo sio raha wako nayo kwa sababu tu hawana namna. Wakongomani sisi tume ni kama vile tumefunzwa raha. Wakiwa popote pale huko wewe unapaswa kujisikia tu ujifurahishe tu. Maki uwe kama vile mwenye kurizika. Ndio mtu anataka kugumani fasi yote anapaswa kuwa yeye au avae vizuri, apendeze na aonekane tu kama mtu mwenye iko huru, lakini kwa ndani kweli wakongomani wanateswa. Ukiangalia hata karibuni tunaweza tukasema katika nchi zote za Afrika, nchi ambayo watu wanateswa sana ni wakongomani. Kongo tunateswa sana tena sana tena sana. Pesa ziko, lakini nchi tangu mimi nimezaliwa mimi mpaka sisi nimekomaa tulikuwa tunasikia tu mahabari, lakini walimu walikuwa hawapokei, wafanyakazi hawapokei, lakini watu wanaishi, watu wanasoma. Unakutana mtu mzazi ana watoto tano, watoto sita, na anawalipia shule kuanzia primary mpaka sekondari anamaliza, unawalipia kila mwezi. Mimi nimekomaa, nasoma primary, nalipa pesa kama inaweza kuwa kama vile dola sema dola 5 kwa mwezi. Sekondari ni kama vile pesa zinakaribia kama vile dola 7 hivi au dola 10 tuseme. Lakini ni mpaka hivi najiuliza kama mzazi wangu alikuwa anatosha wapi hizo pesa kunilipia mimi na wadogo zangu na wakubwa zangu mpaka sisi tumemaliza shule. Au utaelewa. Serikali ya Kongo inanyanyasa raia tangu mwanzo tu. Serikali inanyanyasa raia, vita tena vikaja vikaongezea, njaa ikaongezea. Baki mambo mengi sana. Ni mengi tu ya Kongo. Kuyongea sijui tunaweza tukasema, lakini wakongomani wanateswa sana tena sana. Na tulipoanza mazungumzo ulituambia vile mlikimbia na wazazi wako. Sasa kwa sasa wazazi wako wako wapi? Wazazi wangu kwa sababu wao unajua mtu akishakuwa mzee, akishakuwa mkubwa, ukimwambia mambo tena ya kukimbia kwenda kuanzisha maisha tena upya anaona kama vile ni mzigo. Wao waliamua tu kubaki, kurudi nyumbani. Maporini wanaua, tukirudi juu tulikuwa tunakimbia porini tutarudi nyumbani. Siku mbili kule, siku moja nyumbani. Siku moja nyumbani, siku mbili porini. Hivyo na hivyo. Wao wakao. Sisi tulipotoka saa nje, wao wakasema hamna, sisi tunabaki tu hapa. Maana wao waliendelesha ile ile maisha. Wanakimbia wanarudi. Kongo vikundi vya waasi ni vingi. Watu wanaanza kujiunga wanasema tunaenda tugombanishe mwingine fulani. Amani tunisikia tu kwa kinywa, lakini mpaka hivi hali ni ile. Kwa hivyo kuna vile unaweza kufanya sasa ukuje hapa. Amani ile kutoka kule ni vigumu. Ni vigumu sana sababu kani kwanza kuleo watu wameshatambua kama makambini watu wamezunguka sana. Afadhali una baki nyumbani tu, uteswe bora uko nyumbani. Juu kambini kweli watu wanateswa. Kuna watu ambao wameshafanya miaka 30 kambini. Maki unosa ukaingia kambini, unazaa mtoto, mtoto anazaa mwingine mtoto, mko kambini. Wote hawasomi. Ni wachache sana ambao wanasoma. Na wakisoma wanasoma kidogo tu, ile tu ya kutosha tu kusema kama amesoma. Lakini wanaishi mule hawana mpango wote. Kwa hivyo wale wako kambini wanahitaji usaidizi sana. Wanahitaji usaidizi tu. Mtu mwenye kambini na ni jibu ya kumsaidia ni kumleta huko. Ukishakuja huko afoni ukishakuja na watoto. Ukishakuja wewe baba unajua kama nafikisha watoto wangu sawa. Wale watoto wanaanza maisha upya. Kwa hivyo watafikisha miaka 20 wanakuwa watu wazima, wanakuwa na mimi na mawazo mengine. Lakini mule kambini hawana mpango. Wanakaa tu. Wanasubiria kuko siku tutarudishwa nyumbani. Na labda hawatarudia tena. Wanambia mtu hakuna mtu ambaye anatoka nyumbani anaenda kambini anajua kama ndafanya miaka 20. Naenda kambini kujisaidia, vita ikiisha mimi narudi. Anaweza kama ni mwaka mmoja. Ukija kujikuta kwa miaka 20. Sasa ule mtu ana mpango gani? Ana chochote? Kambini kuna watu wengi ambao wanasumbuka sana tena sana. Maki ingekuwa sema wanasemaka tu watu wote wakuje kama wengi wameshakuja. Lakini inaomba ni process. Na kwa hivyo wale wako kambini wakiona hii video, kwa sababu najua umepita kambi nyingi, kuna wale wataona sana Patrice ndio huyo. Utawapatia ujumbe gani wale uliwaacha kambini, hizi kambi zote umepitia? Nitawaambia pole tu kwa hali ambayo wako nayo mpaka leo. Ile hali ambayo nimewaacha nayo kama ndio ingaliki leo ni pole tu.
na kuwapatia moyo tu wasichoke, waendelee navyo kupiganisha, waendelee kuvumilia kambini. Ila pale kambini kuna kuwaga maformasio mingi ya UNHCR analitaka kuwafunza watu kazi nini. Wakimbizi wengi tunakuwa tunaizarau, tunakuwa tunazarau juu najua kama mambo ni mengi tu. Mtu kama anataka kuletea ujifunze kazi unamwazia mambo mengine, labda huyu mtu anatafuta kuniuza, labda anatafuta kwa biashara. Lakini ile makazi ambayo UNHCR anafundisha kule makambini ndio makazi ya lazima ambayo inasaidia watu. Mtu kama anaishi kambini asikae tu, ajifunze kazi za mikono, ajifunze lugha ambazo zinahitajika huko kama vile Kiingereza. Kiingereza kama mtu mwenye ajui Kiingereza huko anapata shida tena, inabidi tena aanzie upya. Lakini kama uko kambini una muda wa kujifunza Kiingereza, una muda wa kujifunza kazi, ni vizuri sana kujifunza kazi ili ikifikia ile bahati yako ya kuja huko usijikute na unakuja kujifunza kazi, unakuja ndio kuendeleza sasa kazi ambayo unaijua. Na wakati ulifika hapa, ni changamoto zipi ulizozipata? Nilipofika hapa niliona kama kuangama moya niliona kama ni vizuri, niliona maisha mazuri. Lakini changamoto ambazo nimezipata, kutokujua kazi kwa watu ambao hawajui kazi ni vigumu sana. Juu kama mtu hakujifunza kazi za mikono, akifika hapa anaanza kujifunza kazi yoyote anaona ni ngumu. Lakini kama alijifunza kazi za mikono, akifika hapa anajikuta kama ni mwepesi kufanya kazi. Na kama unafanya kazi hapo tu maisha yako ni mazuri. Maana hapa kwa mtu ambaye anajua kazi hapa maisha ni mazuri. Na mambo ya lugha? Hiyo njoo bala, hiyo njoo ya kwanza. Ya kwanza ni kujua lugha. Kama hujui lugha hapa ni tatizo. Sisi ambapo tumetokea Msumbiji huko Mozambique tuna bahati kidogo. Sababu gani? Tulikala Mozambique tukajifunza lugha ya Kireno. Naita Kiportugue. Ukifika hapa Kiportugue na hiki Kispanish ni kama vile sawa sawa. Ukijitahidi unaweza kufanya interview kwenye Spanish, inakusaidia kunani kuwa kujikuta kama vile mwenyeji kidogo. Kama sasa haujui ile lugha na haujui Kiingereza, inakuwa ni tatizo. Kwa hivyo hii Portuguese ulijifunza kule Mozambique inakusaidia hapa. Inasaidia. Nilipofika hapa na udereva wangu ambao nilikuwa, singetembeza gari bila kufanya mtihani ya kupata drive license. Nilienda kufanya mtihani wa kwanza kwenye Kiingereza nikashinda. Asubuhi nikasema hata labda hivi mimi ni Mkongo nifanye kwenye Kifaransa. Nikaenda kufanya kwenye Kifaransa nikakosa. Nikaenda kuniambia kwa nini umekosa kwenye Kifaransa, na nikasema lugha ambayo siku mingi siongee, labda mambo mengi yameshapita kichwani. Nikasema hata Kiportugese nitapima Kispanish. Nikapima kuangalia vitabu vya Kispanish, kusema hapa nitapima. Siku ya tatu nikaenda pale kupima kwenye Kispanish. Maulizo yote nilikuwa naona kama vile Kiportugese. Nikafanya mtihani nikapata. Kwa hivyo Kiportugese na Kispanish kinafanana? Kinafanana. Tofauti ni kidogo tu. Sasa kama unajua Kiportugese, unajua Kifaransa, unajikuta Kispanish kiwewe kinakuwa kwa kuna kielewa kabisa. Au kwa Spanish wanabana salimiana bonus dia. Sisi Portuguese tunasema bon dia. Fransa tunasema bonjour. Bonjour. Okay. Ukoona sasa nikajikuta kwenye Spanish nikaweza mtihani. Nikapata kitambulisho. Mpaka watu wakashtuka, huyu mtu na miezi mitatu unapata lisaini, unaanza kutembeza gari hapa, akasema lugha ambayo ilikuwa ni njoo ilisaidia kupata hii. Kwa hiyo mtu cha kwanza mtu kule ni kujifunza lugha na kujifunza kazi za mikono. Ukikuja na hivyo viwili, Kiingereza na lugha na kazi za mikono, wewe hapa kwa usuku. Ya juu ukifika hapa, wale ambao walikuleta wale serikali ambayo ilikuleta, serikali wanakukabidhi kwenye shirika. Ile shirika wanakudumia miezi mitatu. Ile miezi mitatu wanakupatia chakula, wanakupatia pesa za ufukoni, kidogo kidogo jua kununua kwa furu vitu ambavyo unahitaji. Na wanakutafutia kazi. Wanapokutafutia kazi ya karibu ambayo itakusaidia kwanza ili na wewe ujikute una kazi. Sasa ile kazi ikiisha, itabidi uanze kutafuta mwenyewe kazi. Kama vile mimi, nimetumika tu mwezi mmoja kitu, wamenisaidia miezi tatu. Nikapewa kazi, nikatumika mwezi mmoja, kazi ikaisha. Kazi ilipoisha, wameshanikata misaada yote na mimi sina kazi. Napaswa kulipa nyumba, napaswa kulipa bili zote za maji, umeme, gesi.
napaswa kulipa bili bili. Na nilikuwa nishakuwa na gari, napaswa kulipa insurance ya gari. Basi nikabidi niingie kwenye ritmu, nikabidi nitafute kazi kwa nguvu. Kazi ambayo nilienda kuipata nilitafuta kazi, nikafanya mtihani, nikafanya interview kwenye Kispanish. Wananiuliza unajua Kiingereza? Hapana. Unajua lugha gani? Kispanish. Wanapiga Kispanish nikaweza mtihani. Nikaanza kazi. Ile kazi ndio nisaidia leo sana. Naanza lipa nyumba mwenyewe bila kutegemea tena wale ambao wamenisaidia. Ile muda kuna tena nyenye tena kubalilia kule kuwaomba mnisaidie, wamenikatia mshahara hakuna na nini, kazi hakuna. Hiyo kazi mimi nikaacha. Mimi mwenyewe najilipia. Sasa ingelikuwa sijui lugha ningepata kazi vipi? Ninge tena niende kulia kule wanitafutie kazi. Ndio tofauti. Kuna hangaika sana. Kama unajua lugha ni mzuri sana. Na kama unajua kazi za mikono inakufanya kuwa mwepesi kujua kazi. Kwa mtu ambaye hajawahi kufanya kazi za mikono, umwambie afanye hii kazi, kila kazi anaona ni ngumu. Hata kama ulisoma ukifika hapa hautapata kazi, sema wewe ikale kwenye ofisi. Bila bidii utafute kazi ya mikono ambayo itakusaidia na wewe uingie kwenye ritmu ya wiki. Na najua ndio ufike hapa. Kuna watu wengi sana wanakusaidia katika hii safari yako ya ukimbizi. Ungewaambia vipi? Walionisaidia nawashukuru, kwa sababu wamenitoa kufasi ambapo nilikuwa mawazo yangu ilikuwa bado nilikuwa naona kama sijaeneza. Mkimbizi wote mwenye kambini kama hajafika hapa anajisikia kama hajaeneza. Lakini akishafika hapa anakuwa kama vile mwenye ametulia. Kwa hiyo ule yote ambaye alinisaidia mimi namshukuru. Na mimi namuombea Mungu aweze kumsaidia, amuongezee baraka na awasaidie wengine ambao wamebaki ili nao wafike hapo. Na kanisani wanaona ukicheza gitaa. Wewe ni mwanamuziki ama unajifurahisha tu? Mimi nimejifunza gitaa tangu Kongo. Lakini nimefanya miaka karibu 20 sigusi gitaa. Hii maisha yote imekimbia kule Msumbiji, kule kote ni kwa mambo ya gitaa nimesahau. Nijifunza gitaa ningali kijana. Hata mtoto wangu leo ana miaka 20 hajawahi kuniona mimi napiga gitaa. Nilipofika hapa kanisani, kwa furaha ambayo nilikuwa nayo kumshukuru Mungu, nikaona kanisani wana vyombo lakini hawana wa kupiga. Nikaenda asubuhi kana nikawaona, nikamwambia baba, na mimi niwahi kupiga hii gitaa, naweza kusaidia? Akasema tunahitaji sana. Basi ndio nikaenda pale wakanipa, nikaenda kwenye repetition yao, tukafanya mkaguo. Wakafurahi kabisa, unafika vizuri. Kasema mimi sijui tena, ni miaka mingi. Kasema hiyo kidogo kidogo. Na ndio sasa niko tena narudisha tena kujifunza gitaa upya. Lakini nilikuwa mpiga gitaa zamani ngali kijana mimi nasoma. Nilipokuwa mpaka gisi nafikia leo kupiga gitaa. Watu wengi wanaponiona mimi napiga gitaa wanashtuka. Napiga gitaa, napiga nani? Keyboard. Hata kama sina tena ile experience mingi, lakini mimi napiga hata ngoma na mimi naimba, natunga wimbo, nilikuwa natunga wimbo ningaliki Kongo. Kwa hivyo jamii yako ni wanamuziki ama kuna wanamuziki mashuhuri kutoka penye umetoka huko Kongo ama wanamuziki wanatoka sehemu nyingine? Kongo sehemu yote kuna wanamuziki. Kongo sehemu yote kuna wanamuziki. Maanake ni kitu ambacho wa Kongo tunapenda. Na ndio maana ibada za kwetu sisi wa Katolika dunia mzima, sisi tuna ibada tofauti na wengine wote. Sisi tunasema tuko na rite kongolezi, wengine wanasema wako na rite roman. Sisi Kongo tunapiga muziki, tunacheza, padri anacheza, watu wote wanacheza kanisani. Kwa rezima tunacheza, majilio tunapiga muziki tofauti na wengine. Ukiona zingine kanisa Katolika hawafanyi vile vyote. Lakini sisi Kongo tunafanya. Hata kanisani, hata padri anacheza. Kwa hiyo Kongo muziki, ukimuzuia mkongomani muziki, kama vile umemuzuia vitu vikubwa sana. Na ukipenda kumpata mkongomani, tia muziki. Sawa sawa, nimeshukuru sana kwa mahojiano. Naona kumekuwa giza, lakini nimeshukuru, imekuwa mahojiano mazuri. Niko na matumaini kwamba wale watatazama watapata ile motisha ya kusaidia wengine, ndio wengine wafike hapa ile wewe umefika. Ila tu nitawaomba tu benye bangaliki kule vile bajifunze kazi za mikono na kujifunza lugha. Kazi za mikono kwa sisi wa Kongomani wengi wanajifunza kazi ya kusuka, kushona nguo,
hizo kazi sio sana huko. Kazi ambazo ziko huku nzuri, kazi ya kupaka rangi, plumbari, ujenzi, carpenter, hiyo muranda mbao, ndio kazi ambazo sisi tunadharau. Lakini huko ndio kazi. Mimi najua kuchomelea. Mimi ni carpenter, nimefanya hiyo formation ya mbao. Mimi nafanya plumberi, natengeneza vitu vya umeme, natengeneza mambo ya friji. Yote nimejifunza kwenye ukimbizi. Okay. Sikujifunzia Kongo, nilijifunzia kwenye kambi. Nimejifunza vile vyote na vitambulisho vyao vyote. Tena mimi ni fundi wa gari. Manake hapa ni jutu ningaliki mupe, lakini najua Mungu akinisaidia. Nikishajua, nikishapanga kizuri Kiingereza kimdomoni, nitaingia kwenye kazi zangu, najua maisha yatakuwa mazuri. Mambo hayo ni mengi ya kusema, lakini hatuwezi kuyakumbuka yote, na inakuwa usiku. Na hivi na wewe uende, na mimi nipumzike. Ila tu nafurahi. Wakati nilizani kama labda itakuwa maulizo, labda inaweza kaletea mtu matatizo. Unajua wanadamu tunaishi, lakini tunauoga. Unaweza kuongea kitu fulani, kesho unakuja kutafutiwa, kwa nini umesema hivi, wewe ni nani, hivi na hivi. Lakini kama ni mambo ambayo haya tu inashauria wengine ili waanze kujipanga nao kule, ni vizuri sana. Kwa sababu najua watu wengi wakiona wana ukifanya hivi, wanafikiri umelipwa pesa ama unaenda kupata pesa. Mimi hakuna pesa nimelipwa, hakuna pesa naenda kupata. Lakini kutokana na moyo wangu tu, kuna mtu fulani ataona kitu pahali na atasema lazima nisaidie mtu mwingine. Yule mwenye atasaidika hata mimi si mjini, hata wewe mjini. Ndio. Ni kama tu vile yule padri mwenye alikufikisha mjini, akifikiria kumbe anakusaidia. Mambo mengi tu tulisaidiwa sana kwenye ukimbizi sana. Njiani huku baba, kuna sehemu unaweza kukatembea siku nne kutembea kwa mguu, kuna na kwa watu mtu anakusaidia tu kwa ujui naye. Unalala nje, mimi nishalala nje hivi na watoto hivi usiku, ni nia chini ya mguu kwani tunaandika nani. Kuna sehemu nimefika mimi nimelala Ngara pale, mimi ninalala usiku, asubuhi nakuja kujikuta nimelala chini ya ile juu ya ile nani ile wanaita mugina, ile ambayo inakuwa na siafu inatundu ndani hivi, ndo mara mingi kuna tokea nyoka. Nimelala pale usiku mzima bila matatizo. Kuna mtu amenisaidia, ameniingiza kwenye treni ambayo simjui, Mtanzania. Sio tu wanatumbia kama Tanzania ni watu wabaya, lakini ameniona tu gisi ananiona, pia anaambia hivi treni inakuja hivi. Na huko ni watoto, hataweza kuingia juu naomba kukombania. Alichukua mtoto wangu mmoja na mzigo wangu, akaniambia na wewe chukua mke wako. Tukaingia mara moja kwenye treni. Anagombana kule, anagombana, ananiingiza kule ndani. Treni ilipondoka, akachomoka, akakimbia, akaruka ili asiende naye. Sisi akasema safari njema. Simjui mpaka hivi jawahi kumuona tena. Kini ameniingiza kwenye treni usiku, saa tano ya usiku. Mambo ni mengi tu, mambo ni mengi, labda kuyaongea tunaweza kuyaongea siku nyingi tu, labda interview tofauti zitakuwa zinakuwa, tunaweza kuwa tunaongea. Ila tu wakimbizi ambao ni wako makambini, wakikuja huko wajiandae, wajipange kujifunza lugha na kujifunza kazi. Na wakifika huko, siwezi kama wanafika mwisho wa dunia, juu wengi wanafika huko, wengine wanasahau kanisa au wanajiunga na makanisa huku. Ile yote haina maana. Kama uko na imani, kwa mfano sisi wa Katolika, nenda kwenye kanisa lako la Katolika. Kama uko na imani, kwa mfano ya Kiprotestanti, wende kwenye kanisa lako. Usipelekwe kwa sababu mtu amekuja tu anakuambia ukuje huku utapata msaada. Huku hakuna mwingine msaada. Msaada ni wewe peke, nguvu zako. Huku hakuna msaada, sema oh, kanisa itakusaidia hiki, watakupatia maisha. Hakuna. Ile ni mambo ya kambini. Huku ni nguvu zako tu. Ukiwa na nguvu utapata maisha mazuri. Ukikuwa mpambanaji utapambana, utapata kila kitu. Hizi gari zote ziko hapa, utanunua mwenyewe gisi unataka. Mimi nimefika hapa kwa miezi mitatu, nimenunua gari. Gari ya kwangu mwenyewe nimenunua, hata kama ni mbovu, lakini ni gari ya kwangu. Juu nilikuwa najua kama hapa hivi bila gari hakuna maisha. Maisha ni magumu. Na mimi na watoto wawili wa binti ni wakubwa. Mimi baba ambaye na wabibi wawili, ni kwenda kila siku kuomba lift, kuomba lift, kuomba hivi, nitakuta vile mwenyewe niko najishusha au nikoenda kuuza watoto wangu. Sasa mimi mwenyewe nipambane watoto wangu, niwe mapeo mwenyewe kazini. Vizuri sana. Kwa hivyo sisi tumeshukuru. Tukuja wakati mwingine. Sawa sawa. Tuzungumze tena. Asante. Mungu azidi kutubariki. Wewe sasa ambao uko na hiyo uwezo ya kufanya hivyo, picha za hivyo, unaongea na watu wengine, wewe ushakuwa mwenyeji hapa, mnakuwa mnaangalia kitu gani ya kusaidia wale wapya.
kuwatetea ili tuwe tunapewa makazi. Unajua sisi ambao unakuja hujui Kiingereza, kupata kazi ni ngumu. Ijapokuwa hapa hivi kuna sehemu ambao wanakubali kutumikisha watu ambao hawajui Kiingereza. Lakini sasa utaenda nani mwenye atakupeleka pale? Na kazi nyingi za hapa haziombi lugha. Kuna kazi za kupanga maboksi za nini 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 nini, lakini sasa kama ukuwa mpya unakosa utamlilia nani ili akutafute na kazi. Na kanisa yetu Katolika inakosa kitengo kimoja, kitengo cha kuwapokea wakimbizi na kuwatafutia makazi. Watu hapa kanisa letu hapa Katolika, watu wengi wanakuja ni Wakatolika, lakini kanisa zingine zinawapeleka. Sababu gani? Kutoka kanisa ziko na mtu ambaye anaweza kwenda kutafutia kazi na unapata kazi. Alafu mtu akishaenda kutafutia kazi unakuwa mtu wake. Unaona? Sasa sisi hapa hatuna, naomba wewe mwenyewe utafute. Ukikosa hapa inabidi uhame. Tulikuwa na watu wengi hapa wanajua kuimba, lakini wametoka ndio tafutia sehemu zingine kazi. Wameitwa na watu wengine. Njoo huko sisi tukutafutie kazi. Mnawaambia kabisa, ah, watu wako nakuja hapa ni Wakristo Katolika au ni watu fulani, lakini wanakosa kazi. Angalia kama vile hii kanisa yetu hapa. Kila siku inakuwa iko wazi. Watu wako wengi hapa, wamepelekwa na watu wengine. Wamepelekwa. Tuna vyombo, tunapiga muziki, lakini watu hakuna. Kanisa inaimba na mtu mmoja na vitari. Ile ni udhaifu. Lakini kama kanisa kato kama tuna mabishopu, wangekuwa na kitengo hapa, kitengo hata kia jimbo la kwetu hapa, ili kama ule askofu, kuna kitengo yake ambayo kitengo hiki ya kuwatetea wakimbizi wapya, watu wapya wanawatafutia makazi. Ni kuwaongoza tu, hautamtumikia yeye mwenyewe, atatumika, lakini unamuongoza tu. Una kazi ndio, au unaweza kuwa kuna kazi nzuri kama vile mimi napenda kazi nzuri ya kwangu, hata ya kuchoma au ya kuendesha gari au kazi fulani, lakini nakosa nani ambaye ataniingiza pale. Inabidi nitafute kwenye mitandao, nianze kutafuta kwenye mitandao, niende banite. Kwa mfano hapa hivi kuna mtu alikuwa ananiambia kama napenda kazi ya kuendesha truck, ni mkute wapi? Kama Texas. Inabidi sasa nitumike kazi, ni kazi hapa jua nini. Na kumbe kuko watu hapa ambao wanaosaba kutafutia kazi. Wako. Lakini hatuwajui au hawajionyeshi.